Allá en arriba hay sombra. Mambo yamebadilika. Hata hapa ukikuja mungu kama mgeni uende kula buzi ya Wamasai. Lakini sasa na hii coronavirus. Mkomishina karibu. Haya, wapi makofi ya kukaribisha wageni? Wakati wa siasa itakuja. Saa hii tuungane, tuache kwanza tofauti zetu za kisiasa. Na hii sio kwamba mashindano. Sio mashindano kwamba ni nani amekuja na faida mingi kushinda mwingine. Nani ameleta mifuko za chakula mingi kushinda mwingine. Ukiweza fanya vile unaweza wewe na nguvu zako. Kama uwezo wako ni mifuko 10, leta hizo na tunasema nini? Asante. Kama ni mifuko 100, 1000, leta hizo. Kwa hivyo tusikuje hapa tukachanganya siasa na maisha za watu wetu. Tuungane, tupambane na hii janga la corona, mafuriko, maboromoko ya ardhi, ndio watu wetu tuwaokoe. La mwisho, manake leo sio baraza, ingawaje naona ni mko wengi. Maneno ya mazingira. Wangare Madhai akisema ukiharibu mazingira itakuharibu maradufu. Don't joke with nature. Sasa sisi wa Kenya imekuwa ni kuharibu mazingira. Tumeingia kwa misitu, tumekata miti kiholela kuholela. Tumekuja tumepeleka, tumeishi hapo karibu na mito. Tunapanda chakula hapo karibu na mito. Na hatupandi miti. Bwana Lengwesi umeongea maneno ya enosupukia. Na Bwana Lenjoe umeongea maneno ya kupanda miti kwa area zenu. Tushikane mikono baina ya serikali ya juu, ministry yangu na county government. Manake kisheria enosupukia iko kwa mikono ya nini? Kwa kisheria enosupukia iko kwa mikono ya county government, ambapo wewe ni mwakilishi pale wa ward yako. So badala ya kusema nani kufanya hii, tuseme tuungane mikono sisi wote na tupande miti, tupande, na ulisema maneno ya muhimu sana, tupande bambu. Manake bambu inamea haraka na iko na faida, na pia italinda na kutunza arizen. Siku ile tarehe 1 mwezi wa 11 mwaka jana, tangu wakati huo hakuja kosekana mvua hata siku moja. Hata ile mvua saa hii tunasema, na ndio imekuja na madhara. Lakini ni afadhali kuwa na mvua na kushughulikia njia ya yale
consequences kuliko kutokuwa na nini? Kutokuwa na mvua. Iko kitu inaitwa climate change. Mambo yanaendelea kubadilika. Na tumeanza kuona mambo hatujaona kwa miaka mingi sana. Mzee wetu hapa ametuambia yeye ako na zaidi ya miaka 70, anaenda karibu miaka 80. Lakini hajaona yale maneno ameona wakati huu. Tumetoka Naivasha. Ziwa Naivasha limefurika kabisa. Limeinuka kufika kuna kontua ile haijawahi kufika. Kontua wanasema ya 1898. Hata wakati wa ile mvua ingine ya El Nino mwaka wa 92, ziwa hili Victoria, ziwa hili la Naivasha halikuinuka kufika pale. Tumekuwa juzi kule kwamba sababu ya maji haya, watu kule Budalangi wako kwa maji. Nyando, Muhoroni hadi Nyatike wamezama kwa maji. Mambo haya ni kati ya mabadiliko. Wakati tunasikia Tobiko anatuambia mambo ya climate change, tujue haya, these are some of the changes. Naona stima. Oh, asante asante. Kule nyuma mnanisikia? Oh, tunaona si ya kawaida. Kuna sehemu tumekuwa na ukame. Baada ya ukame tumekuwa na mafuriko. Baada ya mafuriko tumevamiwa na nzige. Baada ya nzige tena mafuriko, ndio haya pamoja na corona zimekuja pamoja. Mambo haya vile mzee amesema si ya kawaida. Na kwa siku za usoni tutaendelea kuona mambo yasiyo ya kawaida. Kwa hivyo lazima tuanze kujipanga. Tuhakikishe tunapanda miti. Tukija hapa mwaka jana kulikuwa na shida ya mau. Na kijana wenu huyu Tobiko, Rais Uhuru Kenyatta anamuamini sana. Na alipomchukua kutoka kwa prosecution akamwambia akuje kuprosecute a very important cause ya kuhakikisha mau has been restored. Na leo tukirudi Narok, lazima tushukuru viongozi wote wa Narok kusupport Waziri Tobiko, kusupport Mheshimiwa Rais, ili swala la mau litatuliwe na miti ipandwe. Hiyo tunasema hongera, and we want to thank our brother for his leadership. We want to thank our president for his leadership. Sababu politicians, tofauti kati ya mwanasiasa na kiongozi, the difference between a politician and a leader is that politicians think about the next election. Ndio kila mara wakija hapa Narok wanaongea tu 2022. But leaders think about the next generation. That is the difference. And we must say we must think beyond 2022. Wakati wa siasa utafika. Kwa sasa tuhakikishe tunasaidia wa Kenya. Tuhakikishe kwa mambo ya maendeleo tusiweke siasa. Kwa mambo kama haya ya mafuriko tusiweke siasa. Na wakati tunasema tupande miti ili tulinde mazingira yetu, tusiweke siasa kwa mambo haya. Wakati tunasema tujenge dam kama ile ya Lelongo Dam, ile dam ya Kikuyan, lazima tuhakikishe mabwawa haya yamejengwa kwa mambo ya mafuriko. Na kufikia asubuhi ya leo, kwa mafuriko sababu ya hii mvua inayoendelea, watu 237 wamepoteza maisha yao.
hao ni watu wengi kuliko wale wamepoteza maisha sababu ya ugonjwa wa corona. Corona ni watu 33 wamepoteza maisha yao kufikia sasa. Na hapa kwenu county commissioner ametueleza wale wamepoteza maisha yao ni watu 4, sio? Watu 4 hapa kwenu wamepoteza maisha yao kwa ajili ya mafuriko. Lakini wale ambao wameathirika ni watu karibu 1400 na kitu. No, 1600 wale ambao wameathirika. Na leo tumesema tuje hapa na PS Nkuli na Waziri Tobiko tuwatembelee. Tutembee Suswa, twende Mosiro, Kikuyan, twende tuone wale wenzetu wamepata shida sababu ya mvua hii. Rais amesema lazima tuhakikishe Wakenya wote ambao wameathirika wanapata msaada, kwanza chakula. Leo tukitembea hapa kwenu tumeona mashamba mlikuwa mmefanya bidii, sababu ninyi ni watu wa bidii. Ninyi mnalisha Kenya. This is a bread basket. Lakini tumeona mashamba yamezama kwa maji. Nyumba zimezama kwa maji. Tumeona hata shule. Na hiyo shule bwana commissioner utatupa the particulars ili baada ya hii tuweze kusaidiana na county tuhakikishe hiyo shule imejengwa huko. Bwana PS ukumbuke tulete mabati tusaidie hiyo shule tuweze kuijenga upya. Na vile vile tuangalie bwana county commissioner the households. Zile households umetueleza hapa ni karibu 1407. Zile zimeanguka pia. Kwa sasa tumekuja kuwasaidia chakula. Tumesema pia watu waweze kupewa hizi barakoa, masks. County commissioner through Ngao tumesema tusambaze masks. Na haswa wale wameathirika, they must be given priority. Sababu hao wamepata pigo tayari kwa sababu ya mvua. Wengi wamepoteza mali yao, wengine wamepoteza wapendo wao. Wapewe priority wasipate pigo tena ya huu ugonjwa wa corona. Na tumesema wakati tunamaliza mambo haya, mvua hii inaenda hadi mwezi wa sita. Baada ya mwezi wa sita tutaka tuje tena tusaidiane ili maisha yaweze kuendelea. Na tuko pia tunafanya kazi kwa karibu sana na gavana wenu, gavana tunaye, na county government ya Narok. Lazima serikali kuu na serikali ya hii county tukae pamoja. Tuhakikishe baada ya mambo haya kuisha tusaidie watu wetu tena kwa mambo ya nyumba, kwa mambo ya vile county commissioner amesema, kama ni mbegu ama mbolea, tusaidiane ili maisha yaweze kuendelea baada ya hii. Ni muhimu sana baada ya mwezi wa sita tupange Waziri Tobiko na PS Nkuli turudi hapa tena tuone vile tutasaidiana. Na ile mipaka yetu ndio inaingiza corona Kenya. Ugonjwa wa corona haukutoka Kenya. Ulitoka nje ya Kenya. Na hapa mipaka yetu na Tanzania, bwana commissioner mkae macho, hatutaki ugonjwa uingie Narok kutoka nchi jirani. Lazima tuchungane sana. Tumekuwa wajia, ugonjwa umeingia kutoka Somalia. Watu walienda kuuza ng'ombe huko Somalia, kurudi wajia, watu watatu wakaingiza ugonjwa wajia. Sasa ni watu wameanza kupata ugonjwa huko. Mandera vile vile, watu walitoka upande wa Kilifi wakaenda Mandera, haikuwa na mtu mmoja wa corona. Sasa Mandera tunavyoongea hivi sasa ni kati ya zile county tano zimeathirika pakubwa na imewekwa lockdown huko. Sasa hata hapa Narok kama hatujasikia mtu amepata ugonjwa, wanaweza ingia tu kutoka Tanzania watuletee ugonjwa hapa. So kwa hivyo tuchungane na hizi masks vile tumesema county commissioner apeane.
sanitizers tukue nazo, tunawe mikono kila mara vile tumenawa leo.